Kama ndo awali unaweza kujiunga na mimi, hii ni episode 2 ama ni sehemu ya pili ambayo unaenda tunajifunza jinsi ya kuweza kuflash simu. So kama umekosa sehemu ya kwanza, ni muhimu mno, ni muhimu sana, ni muhimu sana sana sana. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, tafadhali bonyeza alama hii hapa juu unayoiona ama haka kanina kukaona hapa juu, bonyeza ili kuweza kuangalia sehemu ya kwanza. Lakini pia kuweza kuendelea katika sehemu ya pili, bonyeza neno hili hapa juu sasa hivi napokuwa ninaongea na wewe. Bonyeza hapa juu ili kuweza kuenda katika sehemu ya pili ya video hii. Lakini pia chini kwenye description nitakuwekea hapo table of content ili kuweza kuangalia video ya part 1, ya part 2, ya part 3. Tafuta hizi video zote, nenda nazo aste kuangalia wapi sehemu gani hujaelewa. So hii ni sehemu ya pili, tunaendelea. So leo tutakwenda kuangalizia matatizo ambayo utaweza kuyatatua baada ya kisha kumaliza somo ama hili darasa la kuflash simu. Unapo flash simu unatarajia uje utoe huduma ya kuflash simu. So mambo gani unaweza ukayafanya ama matatizo gani ambayo fundi simu anayeweza kuflash simu anaweza akayatatua? Tunakwenda kuangalia mada hiyo. So mimi hapa ni Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwa TV. Subscribe ili kuweza kuongeza support na tuweze kufanya makubwa zaidi. Lakini kama wewe ni bomba zaidi ama umesha bobea katika mambo haya, sio vibaya kujikumbushia. Lakini tunatarajia masomo haya naenda kwa wale ambao wana idea ya kuweza kuama, wana wazo la kuweza kujifunza lakini wamekosa kitu kinaitwa idea ama hii elimu kabisa mkoo jumla. So tunaendelea hivi. Unapokuwa umemaliza somo ama umeshakuwa vizuri kuweza kuflash simu, kitu pekee ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kufahamu je, utafanya kazi za aina gani. So na kuonyesha miongoni mwa kazi chache, zipo nyingi sana ambazo ukazifanya, lakini leo tunaangalia kazi chache ambazo unaweza ukazifanya baada ya kuisha kumaliza kuflash ama kujifunza kuflash simu. Tutakuwa na vipengele vikuu viwili, kipengele cha unlock na kipengele cha fix. Okay, tunakuwa na kipengele cha unlock na kipengele cha fix. Sehemu ya unlock, unlock ni kufungua. Unlock ni kufungua. Kwa mfano, kufuli likiwa limefungwa, ukilifungua umeunlock. Ukilifunga liko locked ama liko lock. So ukilifungua tunasema umeunlock. Kuunlock ni kutoa lock ama kufungua kitu. So tutafunguaje? Ni rahisi sana hii jinsi ya kuweza kufungua. Unaweza kufungua simu katika nyanja tofauti tofauti. Kipengele cha kwanza katika kuflash simu watu kinahusika na mambo ya unlock ni kuunlock network. Kwa mfano sasa hivi tunakuwa tunakuwa na simu kama simu za Tigo, zile smart kitochi, tuna simu za Vodafone, tuna simu za Halotel, tuna simu za Safaricom. So tunataka hii simu, labda ukute simu fulani, tuchukulie simu kama simu ya za Infinix. Kuna simu zinauzwa Infinix fulani na kampuni fulani. Kwa mfano, tuchukulie simu ya Tigo. Tigo na simu ambazo wanaziuza zinatumia line yao. Kwa mfano, tuseme Y2, kuna Y3, kuna S1, au kuna SA1. So tufanye nimenunua simu ya S1 au R7, simu ya Tecno R7 Tigo. Kampuni ya Tecno wakati inatengeneza simu yake ya Tecno R7 haijanuia kwamba tunamtengenezea Tigo. Lakini baada ya Tigo kuona bidhaa labda kwamba Tecno R7 yasifika inaweka chaji sana, wakaamua hii ni simu bora, tukimuuzia mteja wetu ataenjoy kuwa na simu nzuri kama hii. So Tigo anaweka ubia na ile kampuni kuweza kuchukua hiyo simu, lakini wanachokifanya wanakuuzia bei pungufu kidogo, lakini wanakuwa na lock hii simu. So utakuta labda umeuziwa simu na mtu ama ni ya kwako umetumia kwa muda mrefu, lakini ukahitaji kuwa na uhuru wa kuweza kutumia line zaidi ya ile, kwa sababu Tigo wanakulokia ile simu kwamba hii simu itatumia line ya Tigo 2, line namba 1. So kama ni line moja utakuta inatumia ni hiyo Tigo 2. Kama ni simu ya line moja inatumia line hiyo ya Tigo 2, haikuruhusu kuweka mtandao mwingine. Kama mtandao mwingine haisomi mtandao na inakugomea kutumika kwenye hiyo simu. Lakini kupitia kuunlock ama hii fix ya unlock, ukisha maliza ili somo la kuflash simu, kupitia na file ama tools utakazokuwa nazo, utaweza kuflash simu za design hii. Kwa mfano sasa hivi smart kitochi vya Tigo, ili uitumie lazima uweke line namba 1 Tigo,
ama zile simu za Vodafone, kuna smart kitochi cha Voda, kile ki smart kitochi. Ili utumie ile smart kitochi ya Voda, lazima una line ya Vodacom, uiweke kwenye line sehemu namba 1. Na ile sehemu namba 1 ndio sehemu line namba 1 ndio sehemu pekee yake kwenye hizo simu huwa ina support 4G kama hizo simu zilizokuwa locked ambazo zimefungwa. So ukisha weza, utaweza kuunlock zile simu, unazifungua zitumie mtandao wowote unaoutaka bila masharti, bila nini. Kama simu ilikuwa inatumia Tigo namba 1, unaweka namba 1 Halotel, Voda, umetaka TTCL, ni wewe yote ile unayokuwa unao wish kuitumia kwa muda huo, unaweza ukaitumia. Lakini kitu cha pili tena hapa ni ambao unaweza ukaunlock, tunaita ni security, okay? Ni security network. Hii security network tunazungumzia issue za lock. Kwa mfano, hii simu iliwekwa labda lock. Mtu alichoweka pattern kwenye smartphone yake. Ile smartphone baadaye labda ikahitajika itolewe ile password kwa goleba, kwa wema, kwa ubaya, vyovyote tu, kwa sababu mimi sijui utaiflash hiyo simu kwa design gani, kwamba umeletewa ina nini. Labda mtu kana simu yake kasahau password, so whatever. Lakini nia yako ni kuweza kutoa lock ili simu itumike upya. Kupitia somo hili utaanza ku-unlock simu ambayo imefungwa kwa pin, password, fingerprint, na vitu vingine. So unaweza ukazi-unlock hizi simu kupitia masomo haya, kutokana na tools mbalimbali nitakazokuwa nitazielekeza hapo baadaye. Sehemu nyingine ni privacy lock. Okay, privacy lock mara nyingi hizi nadhani ni lock pia. Tunaweza zikahusika hapa kwenye pattern, lakini mara nyingi kuna lock ambazo huwa zinawekwa zenyewe na simu na kampuni za simu. Kwa mfano, kwa hizi simu za smartphone utakuta simu ukiiflash vibaya ama unaisumbua, unaiflash vile isivyotaka, kuna muda inajilock. Sawa? Ikisha jilock inakupa lock ambayo hiyo lock inajulikana kule kiwandani tu mara nyingine au mwingine. So hii privacy lock unaweza ukaitoa kwa design hiyo. Baada ya kisha kujifunza kufurahi simu, utajua una fix vipi hili tatizo. Hapa ni katika upande wa unlock. Matatizo yako mengi kibao, lakini hizo ndo mains kubwa ambazo tumeona tuziongelee kwa sasa. Tukuja katika upande wa fix and upgrade ama ku upgrade. So kwenye kufix ni kutatua, ama au kusuluhisha, ndo maana ya kufix. Ku upgrade pia ni kuboresha. So tuje hapa kwenye sehemu ya firmware install. So hapa tuseme firmware installation firmware installation. Firmware ni pack. Hii mfano wa hii firmware installation ni tatizo lake kwenye simu. Kama una simu ya Tecno, utakuta kuna mtu ana simu inaandika Tecno tu, haimalizi, inaishia neno Tecno, inaganda. Ukiiwasha tu pale inaganda kwenye neno Tecno, haimalizi hata uweke mwaka mzima, iko hivyo hivyo. Lakini pia kwa mfano watu wanatumia simu za smart kitoch, kale ka simu unakuta ukiiwasha kana unakwambia ya Tigo, karibu Tigo, alafu inaganda hapo hapo, haimalizi, umeona eh? So inakuwa imeshikwa na tatizo hilo, linatakiwa ifanyiwe firmware installation. Lakini tukizungumzia kwa ufupi firmware ni nini, ni mfumo. Sawa, ili simu itumike imesetiwa, imetengenezwa kiwandani, imewekewa memory card, imewekewa mafaili, kila kitu, lakini mafaili hayapo. So huyu mtu akadesign kwamba hii simu mteja akiingia kwenye faili hili, hapa chini muoneshe button ya kurudi nyuma, kuendelea mbele, kufuta, kufanyaje, kukubali, kusevu, vile ule mfumo umeandaliwa na maandishi. So hii firmware ni maandishi ama ni kodi maalum ambazo zimesetiwa kwa ajili ya kuweza kuiendesha simu. So kama simu imekufa, ukiona imeganda, ni kwamba imekosa hii system. So unaichukua, unatakiwa uingize upya mle kwenye simu kama ilivyotengenezwa kiwandani. Ukishaingizia ule mfumo, inastuka, inaamka, inaendelea na matumizi upya, inaweza kutumika upya. So tutakwenda kujifunza. Na kitu cha pili ni application fix. So kwa application fix ni kwamba utakutana na matatizo baadhi. Sasa hivi unakuta mtu labda unatumia simu inakwambia Android stop. Sawa? Labda nakwambia umeosha tu, umewaka vizuri, kwenda kwenye mafaili, umeitumia dakika mbili, nakwambia Android stop, ama mafaili fanya nakwambia stop, au unfortunately stop. So ni matatizo ambayo utakiwa uyafix. Lakini pia si hayo tu, hata masuala ya mitandao. Utakutana na mafaili mengine hayakuhitaji kufanya mitandao, ama licha ya mitandao tu, kuna baadhi ya mafaili hawezi ukayatumia mpaka ufanye fixing, ama utatue changamoto hizo kwa njia aidha ya kuflash na vitu vingine. So kitu chingine ni cha tatu ambacho ni ku-upgrade. Ku-upgrading kama ku-install system, ku-upgrade system. So hii system ambayo ndo hii
firmu ya tumeiongelea, kuna muda ukute iko nzima lakini haitaji kufanya installation upya, inahitajika kuupgrade. Kuna vitu vimepungua, unafanyaje viweze kutumika? Kwa mfano, unaweza kuflash simu na ususo, tutaona vyote vinawezekana. Lakini kitu cha tatu ni jinsi ya kuweza kuroot. Unawezaje kuroot simu? Kuroot, mtu akwambia simu yangu nimeiroot, ni kuweza kuipa umiliki. Kwa mfano sasa hivi ukinunua simu mpya dukani, unaikuta ina mafaili kibao. Na yale mafaili, kuna mengine unaweza kufuta, mengine hauwezi ukayafuta. Sawa, eh? Kwa na hiyo simu ipo kwenye uangalizi. Sawa. Kwa mfano, simu za Infinix, ukisha inunua simu ya Infinix, inakuja na masoftware mengi. Kwa mfano, kuna miongoni mwa software, ni kama software za internet, kuna software inaitwa Phonix. Ile software Phonix mara nyingi inakuja na simu ya Infinix ama Tecno hizi mpya sasa hivi. Ile file la Phonix hauwezi ukalifuta. Lakini na wale Infinix ama wenye ile file lake wamekuelekeza kwamba utalitumiaje. Kwa mfano, kuna watu wanaangalia video chafu ama video zile tofauti ambazo tunazijua sisi, zile video zingine zile ambao watu wanaangalia, labda kwa mfano unaingia kwenye mtandao unaangalia hizi video kwenye hiyo simu yako. Unapozidi mara nyingi kuiangalia, unajua kwamba huyu mtumiaji wanetu utumia ile file letu, bwana anaangalia hizi video kama hawaruhusu kutokana na umri ulio useti pale. Kwa mfano tunaita age restrictions. Kwa hiyo so kama umeelekeza una umri wa miaka 14 ama 10 na ngapi, umeweka email ndogo ambayo kutokana na miaka yako unavyoangalia hairuhusu, huwa wanakublock na ile file halitumiki. So ukisha root simu yako, inakufanya uwe huru kuifanyia unachokitaka chochote, yani ni yako wewe. Kwa mfano hii simu, kuna baadhi ya vitu mafaili pia hauwezi ukayatumia. Kuna baadhi faili unaenda Play Store unalikuta, ukilidownload yakwambia simu yako haihimili ama haitaki kudownload faili hili kwa sababu labda sio salama. Lakini unalipenda ulitumie, ukisha root simu yako haikatai, inakuruhusu kufanya chochote unachokitaka. Mafaili yaliyotoka na simu kiwandani ukiamua huyapendi, unaweza ukafuta yote. Sawa, pasipo mtu kuongea. Lakini tutajua pia na faida za kuroot simu na simu ambayo haijarutiwa. So mimi hapa ni Swahibu wa Sanjiriwa. Hii ni sehemu ya pili, kama nilivyokuelekeza sehemu ya tatu inakuja hivi punde. Subscribe, alafu pia acha comment yako hapa chini ili kuweza kuendelea kunipa moyo na nguvu zaidi ya kuweza kufanya hiki ninachokifanya. Nimeamua kukuletea somo adhimu zaidi ya kuweza kujifunza kuflash simu. So huu ni mwanzo tu, tunakupa intro ama utangulizi ili uweze kujua nini kitaendelea hapo baadaye tunapokuwa tunaendesha darasa letu. Make sure kwamba una subscribe, alafu unagonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza katika kupata taarifa tunapoweka video mpya katika channel yako pendwa ya Jerry Horse TV.